Kwa sababu serikali ya Kenya ni sisi, ni yetu sisi sote. Na mwenye anasema hatuhitaji katika serikali ni naibu wa rais. Sasa tukasema dawa ni moja. Dawa, kwa sababu nchi ya Pokot ni kubwa. Dawa ya huyu mtu ni kumuondoa. Kwa sababu serikali lazima tuingie. So, tukashikana na wenzangu na tukaondoa huyo mzee, tukamwambia tafadhali nenda ukae nyumbani. Sasa tukiongea hivi, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ni rafiki yetu. Mtu wetu ambaye ametutembelea, ambaye anaitwa Professor Abraham Kithure Kindiki. Sasa huyo ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo ingine ya kotini, hiyo ni ya entertainment. Yenda mambo ya namna hiyo lakini naibu wa rais na Professor Kindiki amewasalimia. Mnapokea salamu? Amesema ni wasalimie. Na amesema baada ya kuapishwa wiki ijayo atakuja kututembelea kasa kama naibu wa rais. Na ile maneno yote ilikuwa imebaki rais atatuma yeye ile kidogo kidogo ile ya Kolowa sub county nini hapa na pale ma division nini yote tunakuja kunyorosha. Na ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ameonyesha kwa uteuzi wa Professor Kindiki. Ameonyesha ya ukweli kwamba anamaanisha akisema bottom up. Kwa sababu hiyo jamii ndogo ya Tharaka ni ndogo kuliko Pokot, ni kama jamii ya East Pokot peke yake. Sio kama Pokot jumla, a very small community among the Meru. Lakini Rais ameenda bottom akachukua ile kabila ndogo ya Mtharaka na kamleta kuwa kiongozi wa kitaifa. So Rais, hapo tunakushikilia na tutakuwa na wewe hapa kwa hapa. Ama mnasemaje raia? Mnakubaliana na Rais? Muko na Rais hapo? Kindiki aendelee? Kindiki aendelee? Haya, Governor, umesikia? Na hata wewe Governor, wewe uko na kijana hapa naibu wako. Kwa sababu unaenda kumaliza term, peana mate. Peana mate kwa kijana yako. Hajaniomba kura lakini kama naomba patia kijana mate, pia aendelee. Sababu hii dunia, excuse me, tunajua ni dunia ya vijana.